Yes. Nimefika hapa, niko hapa kwa stage. Uko wapi? Umesimama pande gani penye? Penye uliniambia tunishukie. Fanya hivi. Penye uko hapo? Hebu ulizia mtu akuonyeshe building ya mwangaza penye iko. Ati mwangaza? Yes, mwangaza. Sawa basi. Alafu? Taka tu 10 hivi. Nitakuwa nimefika hapo, ukionyeshwa hapo mahali utulie tu hapo ningoje hapo. Sawa babe. Oh, ile building. Sasa alafu nikifika hapo. Unaingia na unaulizia huko ndani. Hapo kuna kwanga na mmoja na kwanga hapo ukimuulizia atakwambia. Oh, sawa. Ni sawa basi. Yani uliamua tu utafute mtu wenye anakaa mbwege kaa huyo bana, yani mtu anakaa chizi. Unajua sasa mtu akipost picha kwa Facebook unaonaga akikaa vizuri, lakini sasa mimi nimeenda kumeet mimi nikaona akai vizuri. Jamani, wajua sipo expect kitu kama hiyo. Wajua mimi nilikuwa natarajia binti mrembo kama wewe unafaa kupatana na watu klasi, yani klasi yako Sasa nashangaa tena bana, unakuta na kijidume pale, kijidume suruali, kijidume akina lolote yani. Kalisha kwa stage hata like 3 hours. Kumbe kitu yenye nangojea hata si hapa. Sasa alikwambia anafaa kazi gani? Sijui alikuwa ananifanyia sijui ananiambia tena kwanga na kazi sijui hapo mwangaza. Sasa huyu kaka bana, huyu jamani mechanic pale mbele bana, yani anafaa mechanic, alafu juzi amepatwa na skendo pale. Amepatwa na skendo pale, alikuwa ameiba engine ya lori. Akashikwa akanaswa Ndio ametoka ndani juzi. Sasa huyu jamaa bana anakuja anakupotezea muda wako, unaniambia umeketi pale umechomwa na jua bindi mrembo jinsi ulivyo yani. Mimi nasikia hivyo anasikia kikweli yani, hapana, hali si shwari. Mimi nimechoka bwana. Sipo. Wacha nifanye hivi. Manake nataka niende kwa ATM, tuitoe pesa, tuende ukakule lunch alafu sasa ndio tujipange watu zinazotukusa. Haya basi.